Bapak Askofu Henry Juma Odonya, askofu wa jimbo letu la Kitale, na leo pia ikiwa ni siku muhimu kwa Baba Askofu, kwa maana tarehe kama hii miaka miwili iliyopita ndiye alitangazwa kama askofu mteule wa jimbo Katoliki la Kitale. Tumpigie Baba Askofu makofi. Askofu mstaafu Boris Anthony Crowley, mapadri mliopo, watawa wetu, makatekista na Wakristo wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Tumeunganika siku ya leo kama jimbo kuja kuwakumbuka ndugu zetu na dada zetu marehemu waliotangulia, na kwa njia ya kipekee tungependa kuwakumbuka mapadri wafuatao: marehemu Padri Peter Elungata, Padri Francis Obwana, Padri Jacob Baraza, Padri Francis Xavier Obondo, Padri Benjamin Korir, na mapadri pia wa shirika la St. Patrick's ambao walihudumu jimboni: marehemu Padri Leo Staples, Padri Frank McNabb, Padri Michael Dillon, Padri Fintan McDonald, Padri Gregory McManus, Padri Tom Smith, Padri Ray Mota, Padri William Dolin, Padri Scamus Donan na Padri Ostrican, ili Mungu awajalie pumziko la amani. Tukumkumbuka pia na sister ambaye amezikwa katika cemetery hii yetu, marehemu Sister Ann Nanjala Barasa, ili Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani. Mniruhusu sasa niweze kumkaribisha Baba Askofu ili aweze kutuongoza katika misa hii. Baba Askofu, karibu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nanyi. Na iwe rohoni mwako. Ndugu na dada zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa tendo, na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa nini? Nimekosa nini? Nimekosa sana. Ndiyo maana Thank you.
uwahurumie watumishi wako marehemu ambao walifariki fumbo la walikiri fumbo la ufufuo wetu, ili wajaliwe kupata furaha na heri ya milele, kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuo wa mwanao. Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Kitabu cha hekima ya Suleimani. Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatakuza machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa matazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo, watafanya kwa mema makubwa, kwani Mungu aliwakaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwadhamini kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kuchukua kwao wakang'aa, na wanaruka huku na huko kama chenje kwenye nyazi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Kwenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminio katika upendo watakaa naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Mungu. Zaburi ya kutukuzana. Kitikio kwa maneno. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Hakika sasa nimeamua ya kuwa Mungu hana ubaguzi, bali katika kila taifa mtu yeyote mwenye kumcha yeye na kutenda yaliyo haki kukubaliwa naye. Mungu aliwapelekea wana wa Israeli neno lake, tena ni hao walioletewa na Yesu Kristo. Habari njema ya amani ni huyu Yesu Kristo aliye Bwana wa wote, ndio sisi aliyotuagiza tuwahubirie na kuwashuhudia watu kwamba huyu ndiye aliyewekwa na Mungu kwa hukumu wazima na wafu. Huyu manabii wote wameshuhudia kwamba kila anayemsadiki anaondolewa dhambi kwa jina lake. Neno la Bwana.
Wakati ule Yesu alisema, na kutukuza Baba Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa haya umeyaficha wenye hekima na busara, ukawafunulia watoto wadogo. Ndiyo Baba, ilivyo kupendeza. Nimekabidhiwa yote na Baba yangu. Hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba niwe na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjitwike nira yangu na kujifunza kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nanyi mtazipatia roho zenu raha, kwani nira yangu si nzito na mzigo wangu ni rahisi kuchukua. Injili ya Bwana. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote. Karibuni siku hii ya leo katika ibada hii ya misa, ibada ya misa ya wafu. Tunapokumbuka mapadri wetu waliohudumu katika jimbo letu la Kitale, pamoja na watawa pia ambao walihudumu. Na tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu, tunapoadhimisha misa hii siku hii ya leo, neno lake ambalo tumelisikia litusaidie kuendelea kuwa na imani pia na kufahamu hali yetu sisi binadamu. Tunapozungumzia kifo, kwa mara nyingi mjadala wa kifo unapotokea, watu wengi huogopa kuzungumzia kuhusu kifo. Na ni kwa sababu moja au nyingine. Lakini sisi kama binadamu, hali yetu jinsi kama binadamu, our nature as human beings, hata jina lenyewe kwa Kiingereza human inatokana na neno la Kilatini humus, ambaye inamaanisha nini? Mchanga. Humus. Soil. Hata neno bin Adam, ambalo liko karibu sana na lugha ambayo inazungumziwa ya Wayahudi na Kiarabu, bin Adam, bin Adamu, bin inamaanisha mwana, Adama inamaanisha mchanga. Kwa hivyo bin Adam inamaanisha mwana wa mchanga, aliyetwaliwa mchangani. Na kwa hivyo hali yetu kama bin Adam, tumetwaliwa kutoka mchangani na tutarudi mchangani, tutarudi kwenye udongo.
tende tusiende. Na kwa hivyo tunapozungumzia kifo kinatushtua sana, na tunafikiria mambo mengi, tunakuwa na hisia tofauti tofauti ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya fikra zetu. Na tunajiuliza maswali kama binadamu, kwa nini tuko hapa ulimwenguni na tunaenda wapi? Na kwa nini tunapitia shida nyingi na maafa mengi? Ni kwa sababu ya hali yetu sisi kama binadamu, sisi ni dhaifu. Na kwa hivyo sherehe kama ya leo ya misa inatukumbusha hali yetu sisi kama binadamu. Na ni vizuri kila wakati kukaa na kutafakari kuhusu maisha yetu ya sasa kama binadamu, na ya kwamba tumezaliwa humu ulimwenguni na siku moja tutatoka humu ulimwenguni, tutarudia udongoni mahala tulitoka. Tunapoangalia kifo bila kuwa na imani, tunaangalia kifo tukikuwa tunakosa matumaini. Kwa sababu mtazamo wa kifo tu kama kifo bila kuwa na imani inakuwa vigumu kuangalia mbele baada ya kufa ni nini kinatendeka. Lakini tunashukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni neno aliyetoa mwili, akazaliwa kama wewe na mimi, akaishi ulimwenguni humu ila hakutenda dhambi. Alipitia shida nyingi, akabeba msalaba wake, akatundikwa msalabani juu, akafa na akazikwa. Lakini baada ya siku tatu amefanya nini? Amefufuka. Yeye ni mzima, yeye ni hai. Na kwa hivyo Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza katika wafu. Na ujumbe wa matumaini kwetu sisi binadamu unatokana kwa Yesu mwenyewe. Na tunaona maisha yetu ni zawadi kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na zawadi hii, baada ya kifo hapa duniani, kuna maisha ya uzima wa milele. Je, unaamini kuna maisha ya uzima wa milele? Na kwa hivyo tunapokuwa na mtazamo wa kifo tukiwa na imani katika Kristo, tunaona tumaini kubwa. Tunaona tumaini kubwa. Na ndio sababu siku hii ya leo tunaomba Mungu atuzidi kutuongezea hiyo imani. Tunapoishi, tuishi tukijua ya kwamba leo tuko, lakini kesho tutaondoka ulimwenguni humu. Na tunapoondoka ulimwenguni humu, tunakaribishwa katika makao mengine. Yesu mwenyewe alifundisha mara nyingi akiambia wanafunzi wake, hamjui ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uhai? Hasa unaposoma Injili ya Yohana. Na tena akawafundisha akawaambia, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninawatangulia, ninaenda kuwaandalia makao. Mahali hakuna uharibifu, mahali kuna amani kamilifu. Na hayo kama binadamu, kama Wakristo, tunaomba Mungu azidi kutuongezea imani ya kuendelea kuwa na tumaini la kweli katika Kristo. Hata katika somo la kwanza tunaambiwa kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani, yule ambaye anatenda haki, ambaye anaishi vizuri, ambaye maisha yake yanapea watu wengine changamoto, mtu ambaye amejawa na hekima, anapokufa wengine wanaona ni uharibifu, maisha yake yameisha, hatajulikana tena, maisha yake yameisha. Lakini huyu mtu mwenye haki
ambaye alimtegemea Mungu alijua ndani ya moyo wake ya kwamba licha ya kuishi vizuri na kupitia shida nyingi, masumbufu na mateso, alikuwa anajua ndani ya moyo wake kuna mambo mazuri zaidi baada ya kifo, kuwa na Mungu na kukaa naye milele na milele. Injili ambayo tumesikia leo ni injili ambayo inatuomba tuwe na imani kwa mambo ya Mungu, hata mambo ya kifo, kuwa na imani. Yesu anasema, na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia. Na kwa nini Yesu anatukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia? Kwa sababu hii, kuna mambo mengine ambayo wale ambao wanajiona werevu, wenye hekima na akili, wamefichwa. Unajua, ni kama swala la kifo. Tukiangalia kifo tu na akili zetu sisi wenyewe na kuchambua kifo ni nini, hatuwezi tukapata jibu. Kwa hivyo wenye hekima na akili, kwa mambo yake Mwenyezi Mungu ambaye yanahitaji imani, inakuwa vigumu sana kupata huo ufunuo, kutumia tu akili peke yake bila kujiachilia. Mungu atuangazie akili yetu, fikra zetu. Yesu anasema, na kushukuru Baba wa mbingu na dunia, kwa kuwa haya umewaficha wenye hekima na busara. Wamefichwa, lakini ukawafunulia watoto wadogo. Yaani wale watu ambao wako wazi, wamejiachilia Mungu awafundishe, Mungu awe mwalimu wao. Wamefungua mioyo yao waangaziwe hekima toka kwa Mungu. Wamefungua mioyo, fikra zao, ya kwamba waangaziwe na Roho Mtakatifu. Na katika kufungua mioyo yao, wanaelewa yale ambayo wenye hekima na akili wameshindwa kufahamu. Unajua, hata katika Biblia ukiangalia, idadi kubwa ya wafuasi wa Yesu, mitume, walikuwa watu wa kawaida, hawakuwa wamesoma sana. Lakini waliposikia tu sauti ya Yesu wakamfuata. Lakini ukiangalia wengine, Mafarisayo na waandishi, ambao walikuwa wataalamu wengi kwa mambo ya Musa, mambo ya manabii, mambo ya Zaburi, wengi walikwama. Lakini wale wengine ambao walijiachilia, waliposikia neno la Kristo wakakubali. Yo Yesu anasema, na kushukuru Baba wa mbingu na dunia, kwa kuwa haya umewaficha wenye hekima na busara, ukawafunulia watoto wachanga. Tuombe Mungu atupatie moyo. Unajua, watoto wako wazi kufundishwa, wako wazi kupokea yale ambayo wanafundishwa. Ya kwamba tuwe wazi kupokea mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mungu yazidi kutujenga, kutuhekimisha na kutuelekeza daima katika maisha yetu. Na hapa Kristo pia anaendelea kusema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hii dunia kuna shida nyingi sana. Masumbuko ni mengi. Masumbuko ya kazi, masumbuko ya familia, masumbuko ya afya. Mambo ni mengi. Na tunapata mwaliko kwa Yesu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, na kila mtu amebeba mzigo wake. Mzigo ambao tumeubeba, tumeweka katika migongo yetu, inatufinyilia chini.
Yesu anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli linatoka kwa nani? Kwa Yesu. Uwe mtoto mdogo, uwe kijana, mvulana au msichana, uwe mtu mzima, CMS, CWA, mtu yeyote yule, pumziko la kweli linapatikana kwa Mungu peke yake. Ndio sababu Mtakatifu Agustino katika kitabu ambacho aliandika kuhusu maisha yake, The Confessions, he said, "Oh, late have I loved you, oh beauty, so ancient and yet so novel. You are within, I was without. Our hearts are restless until they rest in you, oh God." Pumziko la kweli linatokana kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hivyo tuombe siku hii ya leo, tunapotafakari hali yetu kama binadamu, Mungu atuinue, atuongezee imani na matumaini katika maisha yetu. Tunapoombea walioaga dunia, tunawakumbuka, tunakumbuka kazi zao njema, na tunaomba Mungu awasamehe makosa yao, awasafishe na kuwapokea katika ufalme wake wa ajabu. Nasi wale ambao tu hai, Mungu atudumishe katika utumishi wake, ili tufanye kazi na kuwa mashahidi wake wa injili, ili baada ya maisha yetu hapa duniani, mwishowe sote tufike katika maisha ya uzima wa milele. Basi tunakumbuka hao mapadri wetu, Mungu awapokee katika ufalme wake. Tunakumbuka kazi zao njema kama jimbo tunaposherehekea miaka 25. Pia tunakumbuka kazi zao zote, kazi zao njema walizotekeleza katika jimbo hili, mahubiri yao, msaada mbalimbali waliojalia watu wa Mungu, na pia kupatia watu wa Mungu, taifa la Mungu, moyo katika maisha yao na kazi yao ya kichungaji. Tunaomba Mungu awapokee katika ufalme wake. Na pia familia zao tunazidi kuwaombea, Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda, azidi kuongezea imani, mapendo na matumaini. Basi Mungu wa amani awe pamoja nasi. Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Leo tunaalikwa kutafakari juu ya fumbo la kifo chetu katika mwanga wa ufufuko wa Kristo na ufufuko wetu wenyewe siku ya mwisho. Sala zetu za pamoja na zitupe nguvu ya kuendelea na hija yetu hapa duniani.
Kwa pamoja tusali, Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya kanisa linalofanya hija hapa duniani, ili wabatizwa wote waimarishwe katika imani yao katika ufufuko wanapowaombea ndugu zao marehemu. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maaskofu na waklero wote, ili wajazwe roho wa Kristo mfufuka wanapowathibitisha ndugu zao katika imani na kuwaongoza karibu na Mungu. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya jamii za watu ulimwenguni kote, ili ziokolewe kutoka katika uovu wa vita na vurugu na kupewa neema ya kuishi kwa amani na usalama. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya wanaume na wanawake wote wa mapenzi mema walioishi heri za injili na kutenda wema kwa kila mtu, ili Baba awasamehe dhambi zao na kuwapa tuzo ya uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya wanaoomboleza kwa sababu ya kufiwa na mpendwa wao, ili wapokee faraja na nguvu pamoja na sala na msaada wa jumuiya ya Kikristo. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya jamaa na marafiki zetu waliofariki hivi karibuni, ili Mungu awapokee kwenye karamu ya milele katika kusanyiko la watakatifu wote. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya wafadhili wetu, ili Mungu awajalie tuzo ya uzima wa milele na kuwahesabu miongoni mwa watakatifu wake. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya maaskofu, mapadre na mashemasi wetu waliofariki, ili washirikishwe katika liturujia ya mbinguni na kuimba sifa za Mungu milele pamoja na watakatifu wote. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ambao kwa njia ya ubatizo na ekaristi walipokea mbegu ya uzima wa milele, ili Mungu katika huruma yake awakaribishe katika mwanga wa uso wake. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa leo kwa imani na uchaji, ili siku moja Mungu atupokee kwenye ufalme wake wa utukufu ambapo tutamuona jinsi alivyo. Tuombe. Ee Bwana utupe maisha mapya katika Kristo. Amen.
Thank you.
Mungu Baba Mwenyezi, Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu. E Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, tunakuomba kwa sadaka hii uwaoshe watumishi wako marehemu dhambi zao katika damu ya Kristo, nao ulio watakasa kwa maji ya ubatizo uwafanye safi kabisa kwa msamaha wa rehema yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, ee Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, tuimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa roho hiyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivo hivo baada ya kula
akitoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunayotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwa kusadaka kuliko imbeleni, ili tuweze kupata urithi pamoja na ukuu wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, Mama Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake mkuu Bikira, na mtume wako mwenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunatekelea kupata karima na msaada kwa maombezi yetu yao mbele yako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Henry Juma Odonya, na askofu Morris Crowley niemala hapa, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote, na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa masala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako ndugu mapadri na mtawa uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie kwamba wao ambao walishirikishwa kifo cha mwanako ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, hapo atafananisha mwili wa mnyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamependeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake inaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Mpeane amani. Mwanga wa milele uangazie e Bwana, pamoja na watakatifu wako milele, kwani wewe u mwema. Thank you.
kukaribishwa katika sherehe hizo. Kwa hiyo hii tarehe 10. Tarehe 10 mwezi wa 12 tutakuwa na upadisho wa sherehe ya upadre. Baadhi ya shemasi wetu ambao wanahudumu katika kanisa ya leo ataweza kupewa daraja ya upadre katika shirika la Mifil na Hansa. Tutakuwa wawili tarehe 10 katika parokia ya Kapamai. Sote tunakaribishwa. Tutakapofuata sasa ni mazungumzo mafupi. Ningependa kukaribisha baba paroko wa parokia hii yetu ya Sirene aweze kuja kunena. Atakaribisha wawakilishi wa familia na ndugu na dada zetu ambao tushambulia. Itakuwa mwoga kidogo kwa sababu huwa naongelea hapo juu, lakini sitano ameniambia niongelee hapa chini. Sawa. Nataka kushukuru baba askofu wetu Henry Juma Odole pamoja na askofu Morris pamoja na mapadri jenerali na mapadri kwa kuja leo kwa ajili ya sherehe za siku ya leo. Nataka kuwashukuru watawa wetu pamoja na wakristo wote ambao wamekuja ili tuendelee kuwaombea ndugu na dada zetu. Kwa njia ya kipekee nataka kushukuru wanakwaya wetu, kwaya hii ya vijana katika parokia hii ya Serene. Na hata siku ya kama hauna waimbaji kesho, unaweza wachukua, huwa wanakuwa tayari kila wakati. Kazi yako tu ni kuwabeba, kuwafikisha huko, kuhakikisha ya kwamba wamekula vizuri na uwarejeshe hapa. Wapigie wanakwaya makofi. Nataka kuwashukuru pia walimu wa dini kwa kazi ambazo tunaendelea kufanya katika parokia hii. Na tunaambia Mungu asante. Baba Askofu, kila wakati ninapokutana na mapadri wao wananiuliza kama mtoto zao ziko sawa. Na leo tumaliza hapa misa mbele kuona kama ziko sawa. Tumeulize sawa. Awajua kwamba tuko na hospitali kwenye parokia, kuna kanisa, kuna mambo mengi, lakini wanajua kuna makaburi. Tunaambia pana wa makaburi. So karibuni, tuendelee kuwaombea wapendwa wetu. Na nimeulizwa kumuita mwakilishi wa wazazi au familia ya mapadri na mtawa wetu ili aweze kunena. Mwakilishi mtawa Ann Nanjala Barasa, huyo ndiye mtangulizi katika familia yetu, na kwa bahati mbaya tulikuwa hatujawahi kuwa mambo kama haya yanatendeka, kwa sababu akiwa mkubwa sisi tulikuwa wadogo wakati anaaga. Kwa njia ya kipekee napenda kushukuru zaidi kwa ajili ya maandalizi ambayo yamefanywa mwaka huu, ili kwamba sisi kama wanafamilia tuweze kujumuishwa haswa katika kuiombea roho ya mwila yetu pamoja na hata wale mapadri ambao wametangulia. Kwa nafasi hii, kihakika mtu anapojitolea kwamba aweze kufanya kazi ya huduma kanisani, mara nyingi watu wengi husema atapoteza. Lakini kwa nafasi ya kipekee tumejionea kama wanafamilia ya kwamba kumbe kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu si kupoteza. Kuna manufaa ya kihali ya juu zaidi, na sisi kama wanafamilia tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu aijalie familia yetu faraja ya kipekee, na dada yetu mwanga wa milele aweze kuangaziwa. Baba, inasikitisha kwa sababu mara nyingi wanasema wewe mtaalamu wa makaburi, lakini wewe kihakika umechukua nafasi hiyo kubwa zaidi
na tunaendelea kumshukuru kwa sababu ya kufanya shughuli katika parokia hii. Nimeshukuru ndugu zetu ambao tunatoka katika familia ya mzee Baraka, ambao wote walienda kwao. Pengine wanaweza simama tu kwa kawaida. Familia yetu, niko na dada zangu, niko na mke wangu pamoja na shemeji. Tumsifu Yesu Kristo. Nena kwa ajili ya familia zote. Hivyo basi tungependa kutambua uwepo wa familia na jamaa ya Padre Reverend Father Peter Elinata. Kama wapo, wasimame wawepo. Asante. Familia jamaa ya Padre Francis Obwana, kama wapo. Kwa pale, pigia makofi. Na nadhani tumetambulishwa familia ya Sister Ann Nanjala Marasa. Katika parokia hii nafanya kazi na Padre James Omasete, Revia wa Kristo. Asante. Nafanya kazi pia na Padre Francis Kabiruri, na mimi naitwa Father George Sindani Makasa. Tunafanya kazi pia na halmashauri ya parokia ambapo kuna mwenyekiti. Ningependa awasalimu tu kisha nirudishie MC microphone. Mwenyekiti wa parokia, tafadhali. Asante sana. Karibu mwenyekiti. Askofu, wote wawili, mapadri wetu, watawa, na wakilisha wakumusikizo Kristo, amina. Samahani, nakimbia kidogo nikiema, nienda kwenye kuangalia shughuli zingine kidogo ambazo zina tusisi. So mimi kwa niaba ya halmashauri ya parokia ya Sirende na Wakristo wote, tunasema asante kwa ajili ya kufika, na pia kwa jimbo kwa kutenga hii siku kwa ajili ya kuja kuombea wale ambao wamefahamu. Najua ni sherehe ya kwanza ya paroko Father George kwanza. Kidogo wakati alifika bila kusema ni boma ya makaburi, wasiwasi lazima ikuwe. Na alikuwa hiyo ndio ilikuwa ya kwanza wakati alifika hapa. Alianza kumendei hii boma. So vile mabadi yanasema, padri yanasema kuwa unamuliza, hiyo ni assignment ilikuwa ya kwanza. Anahakikisha kuko safi, kumefyekwa, rangi ime. Tiwa vile yanayo sahihi. So, karibu. Nilisikia nilipita wakati ingine asubuhi mahali wakusema, wakisungumuza. Mwingine anasema ya amechukua ploti mahali kuna mwichi wa kumaliza haraka. So najua they were making jokes, but tunaweza kushukuru kama wana Sirende for taking this place kwa mahali pa kumuzika ya mwisho ya mapadri wetu. Sio kazi rahisi kwa munga, kila asubuhi huu unakuta boma iko hapo, makaburi yako hapo, hata kwa familia zetu zingine tunaogopa. So sio kazi rahisi, lakini tunashukuru kwa kuchukua hiyo sehemu na pia kwa kuja every maybe once in a year kwa ajili ya kuja kuombea roho za wale ambao wamewekwa hapo. So asanteni na karibuni tena wakati mwingine. Msikose, yasikie baridi sana. Asante. Asante sana. Parokia ya Konongoni. So nafurahia kuwa hapa. Baba shukuru pia vijana wameniambia walikuwa wame practice zaidi wimbo wa utukufu na hawakulipa leo. So wanakualika siku ya Krismasi. Si ndio? Sante. Raha ya mdeno wape wa wakuzike kwa wana. Sante, tupigie patitoni makongi ya mdeno. Sante sana wana Sirende kwa kutukaribisha. Uwe mkaribisha mwakilishi wa watawa ambaye kazungumza kwa niaba ya watawa. Karibu. Sante.
Catherine, karibu kwa niaba ya watawa. Askofu Henry Juma, Tabaskofu mstaafu, Morris, mapadri, watawa, na wakristu, tumsifu Yesu Kristu. So, on behalf of the sisters, most of the Aslan sisters would like to really appreciate for this day. We are so happy and would like really to say thank you to Father George because our sister is taken care equally. So thank you so much and we shall be visiting you soon as Aslan sisters. So thank you, Bishop, also for leading us in this mass, and we are always happy to be invited to come and pray with you when you are praying for your brother priests who are departed. So I want you to say thank you. And maybe before I sit, I would like to request all the sisters to stand and wave at the Christians. So thank you so much and have a blessed day. Asante watawa ambao wako pia, kama kuna watawa kiume katika kanisa, kuna watawa kiume na kiume. Napenda kukaribisha mwenyekiti wa mapadri ambaye atazungumza kwa niaba ya mapadri wote. Karibisha. Makofi anapokuja. Baba Askofu, Askofu Henry. Baba Askofu mstaafu, Askofu Morris. Padre mkuu, Padre Mika, na padre wenzangu. Mashemasi tulio nao, watawa, walimu wetu wa dini, nasi wote ambao tumekusanyika katika sherehe ya leo, Mungu ni mwema kila wakati. Kwa niaba ya mapadri wote, ningependa kumshukuru Baba Askofu kwa kubali kuadhimisha misa hii tunapoombea roho za ndugu zetu ili wapumzike kwa amani. Pili, napenda pia kushukuru familia ambao wanaonekana mbele zetu. Asanteni kwa kuitikia wito. Wengi wanasafiri kutoka mbali na wamefika ili tujumuike pamoja kusherehekea siku hii. Tunapoombea nyoyo za ndugu zetu, mapadri pamoja na mtawa wetu. Hivyo familia hao wote ambao wamekuja kusherehekea na sisi, tunawashukuru hata zaidi. Tumekuja kwa pamoja kuadhimisha siku hii kwa kikundi cha mapadri na sisi wote. Tunadhihirisha umoja wetu katika kazi na pia tunadhihirisha upendo ambao daima umekuwa kwetu, na ni upendo mkubwa mno. Hivyo nawashukuru na kuwapongeza mapadri wote kwa kuitikia wito huu pia ili tuje tusali pamoja. Hili ni kwamba siku ni muhimu kwetu. Tumekuja kuombea nyoyo za ndugu zetu marehemu. Tumekuja kuwakumbuka wao ambao walihudumu na tulifanya kazi pamoja na wao, wamepumzika kwa amani. Ni muhimu ya kwamba tukumbuke siku hii kwa sala, kwa tumaini kubwa ya kwamba hata sisi pia hatimaye tutakumbukwa. Mungu ni mwema. Kwa nafasi hii pia ningependa kuleta udhuru kwa mapadri ambao hawakuweza kufika, Father Julius Shibanda ambaye alikuwa na shughuli na akasema ni wakilishi wa ombi hilo kwamba hangeweza kufika.
Mwisho, kwa niaba ya mapadri pia nashukuru wote ambao wameandaa siku hii. Mwanzo kwa mapadri wenyeji wa parokia ya Serende. Asante Father George. Asante Father James kwa maandalizi. Nashukuru mapadri hawa pamoja na viongozi na uongozi wa parokia hii. Asante. Narudia tu pia kushukuru kikundi hiki cha kwaya, kwaya ya vijana. Asante kwa maandalizi. Nimekuwa hapa jana nikashuhudia maandalizi mazuri. Asante kwa kazi ambayo imetekeleza leo. Nashukuru pia walimu wao. Nashukuru watawa wakiongozwa na Sister Anne katika maandalizi ya siku hii. Na pia sitasahau kumshukuru Sister Eunice ambaye ametusaidia na maua ambayo tunayatumia leo. So kwa kila mmoja katika mchango wake mkubwa au mdogo, tunawashukuru sana. Raha milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Kwa nafasi hii niruhusu mimi nikaribishe padri mkuu azungumze nasi. Karibu Father Mika, microphone unapakata. Karibu sana. Donya, askofu mstaafu Morris Crowley, mapadri mliopo, watawa wetu, na Wakristo kwa jumla, tumsifu Yesu Kristo. Leo hii watu wamefanya kazi yangu ya kutambulisha, so itakuwa ni rahisi kwa sababu tayari watawa wametambulishwa, makatikisa na wale wengine. Kwa hivyo langu itakuwa ni kutambulisha tu mashemasi na mapadri ili niweze kumkaribisha askofu atupe neno la mwisho. Kwa hivyo nitaanza kwa kuwatambulisha mashemasi. Mashemasi, naomba tuweze kusimama. Shemasi David Odongo anafanya kazi parokia ya Kwanza. Shemasi Victor Simiyu, huyu ndio mmesikia tumealikwa tarehe 10 mwezi wa 12 kwa ajili ya sherehe yake ya upadrisho kwa padri. Kwa hivyo tumuombee na tumpigie makofi kwa kumpongeza. Asante. Parokia ya Ponciano. Asante sana. Kwa hiyo nitaanza na padri upande huu ili niweze kumaliza. Tuko na Father Matthew Rotich, paroko wa parokia ya Mtu. Asante sana. Tuko na Father Silas. Father Silas ni padri wa jimbo la Lodo. Tumpigie makofi. Alafu tuko na Father Joseph Busiene, padri anayehudumu parokia ya Kaplamite. Ndio kijana wangu wa kutia mkongo pekee, sijawahi kumwambia mwingine. Asante sana padri. Tuko na Father Daniel na kamiti au procurator na pia paroko wa Christ King. Asante padri. Tuko na Father Moses Okona. Tukishika na huku nje, naenda magereza. Hili padri nasimamia prisons. Asante sana. Tuko na Father Peter Mutiso, anafanya kazi parokia ya Immaculate. Asante. Father Leonard Kimosop, nilewa paroko wa parokia Emmanuel kule Babato. Asante sana. Tuko na Father Emmanuel Batei. Imekuwaje? Hii ni parokia Emmanuel, alafu ni Father Emmanuel Batei ni paroko wa Buai. Asante sana. Tuko na Father James Joseph Maria Kwamba, padri msimamizi wa makatekista wetu Kimboni. Asante sana. Tuko na Luteni Paul Simwa, huyu anafanya kazi na jeshi. Asante sana. Tuko na Father Cyprian Turu, anadumisha amani kule Domut, paroko kule. Asante. Tuko na Father Dino Kiboi, anafanya kazi parokia ya Kipsaina. Tuko na Father Anthony, anafanya kazi katika parokia ya Ortum. Asante sana. Tuko na Father Amos Kisimba, anafanya kazi katika parokia ya Buai. Asante sana. Tuko na Padasialo ni wa Franciscan Missionaries of Love, kwa sasa anafanya kazi kule USA, Amerika. Asante sana. Tuko na Padre Kimeo, anafanya kazi parokia ya Christ the King. Tuko na wa Dasian Secretary wa paroko wa Ponciano, Padre James Waranga. Asante sana. Tuko na of course Father James Omasete, padri anafanya kazi katika parokia. Thank you so much. Father Stanislaus, paroko wa kule juu,
parokia ya Chepnyari. Jana amekuwa kanisa. Ile kanisa la Jehova, eh? Asante kwa kanisa la Mtakatifu. Ilikuwa na mshiriki mkubwa sana. Father George Sindani, baba paroko wa parokia hii ya Sirenda, asante sana. Alafu tuna Father Anthony au wakuu paroko wa parokia ya Sirenda, asante sana. Tuko na Father Sidney Nyapola, yeye ni dini kule Kapunguria Milani, paroko wa parokia ya Kapunguria. Tuko na Father Alexander Kones, huyo ni Father na mkuu katika parokia ya Kodongolo. Tuko na Father James Njoku, baba paroko wa parokia ya Kaplamani, anatuambia kwa sherehe ya tarehe 10. Of course Father Elisha Wasike, paroko wa parokia ya Kisani. Alafu tuna Father Albert Oluoro, baba paroko wa parokia ya Kapiti na pia chaplain wa kwaya. Asante sana. Tuko na Father Moses na Ndakoni, padri paroko wa parokia ya Kipombezi. Asante sana. Father Daniel Minana, paroko wangu kule parokia ya Kodongolo. Asante sana. Tuko na Father Eric, padri ya ndugu parokia ya Kapkoro. Tuko na Father Vincent Jumamosi, Vincent Saturday. Huyu ana baba paroko wa parokia ya St. Kizito Matisi. Father Samuel Marango, mkurugenzi wetu wa miito, paroko wa parokia ya Enterprise. Father Fredi Manisi, padri anahudumu parokia ya Kiminini. Tuko na Father Daniel Sabuke, anahudumu parokia kama zikama napiga makofi ni wote mnaweza kuanza sana parokia ya Sizuri, asante sana. Father Jojo Kilongo, anahudumu parokia paroko wa parokia ya Kachibona. Father Christina Sima Mweka, paroko wa parokia ya Kiminini, asante sana. Na huyu ni Father Patrick wa Mokole, huyu ni inspector huko, ni anafanya kazi kwa idara ya polisi kule mjini jeshi, huyu ni polisi sasa, na sisi chini na polisi tunatuma kwa jeshi. Tuko na Father Patrick Tanuri, baba roho wa parokia ya Kapoli. Tuna professor wetu pale kwa Joseph Kaiga, anafanya kazi kwa parokia ya St. Joseph. Tuko na Father Abraham Bridge, padri ambaye ni naibu coordinator wetu. Asante sana padri. Tuko na Father Michael Lotisa, huyu ni padri wetu ambaye ni kanisa la Jesus. Asante sana. Tuko na Father Kevin. Father Kevin, baba paroko wa parokia ya Sigoro. Alafu tuko na Chapati Masika Kimwe, paroko wa kwanza, Father Boniface wa Bulungi. And of course, mtume sana. Father Jonathan Maura, Father Simama, Simama Maura, Father Jonathan Maura. Najua ni kwa nini napiga makofi sasa. Karibu parokia ya Makutano, asante sana. Alafu tuko na Father Tile Siwaluka, anahudumu parokia ya St. Joseph ya Chapel Hill, asante sana. And of course, Father James Ngombi, our pastor coordinator, tumpigie makofi. Alafu of course naitwa Father Luka Kimboi, administrator wa katedra na pia padri mkuu. Nasema asanteni sana Wakristo kwa mapadri, ninafahamu baada ya misa hii tunakutana pale kwenye hall kwa ajili ya mkutano wetu mfupi, alafu baadaye tutakuwa na evening prayer tu jioni. Kwa hiyo mkuje na vitabu vya maombi. Asanteni sana mapadri kwa ajili ya evening prayer tu. Nasema mapadri na watawa wetu, karibuni. Sawa sawa. Sio sisi tukambana. Shukuru. Kwa hivyo kwa nafasi hii nimeruhusu sasa niweze kukaribisha baba askofu kwenye nyuma aweze
vyetu kwa baraka baada ya kila kifungu tutajibu amina. Mungu kwa baraka yote awabariki yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani aliumba binadamu na kwa ukuu wa mwanae pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Amina. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Amina. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Amina. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Watumishi, wapadri, watawa na sisi wengine tukielekea makaburi. Haya. Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde. Umjalie kwa huruma huyo mtumishi wako, Padre Peter Elungata, anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyefanya mbingu. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Padre Francis Mbwana, anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua.
mjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salam Maria. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde, umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Padri Jacob Barasa wa Malwa, anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Kwa tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, lakini utuokoe. Salamu Maria. Umejaa neema. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Padri Francis Xavier Opondo, anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapo mwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Familia pia muende kwa Sister Anne, mtachukua maua alafu
mtaweka baadaye wana familia. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Padri Benjamin Kemboi Korir, anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wana familia pia tuweze kuchukua maua. Baada ya askofu kuweka, mapadri tutaweka, alafu watu wa familia pia. Mapadri tuweke maua, watu wa familia. Tuma bubi nini ilikuwa imewekwa hapa? Roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde, umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Sister Anna Nanjala Barasa, anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe. Salamu Maria. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo, na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo, na sasa na siku zote. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa pamoja na mapadri na wanafamilia waweke maua. Haya, tuendelee na wimbo kidogo. Katena. Kwaya, sante kwaya, tapata katena. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nani huyu binti atokae kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imeshangilia katika Mungu mko. Kwa kuwa ameuangalia unyenyekevu wa mtumishi wake, toka sasa vizazi vyote vitamsifu mwenye heri, kwani ametendea makubwa aliye Mwenyezi, na jina lake na huruma yake ipo toka kizazi hata kizazi kwa wale wenye kumcha. Ameonyesha enzi kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi mioyoni. Ameondosha wenye enzi katika kiti, akawakuza wanyenyekevu. Wenye njaa ameshibisha mema, matajiri akamarutisha mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyoambiwa baba zetu Ibrahimu na wazao wake hata milele. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, siku zote na milele. Amina. Antifon. Nani huyu binti atokaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana. E Maria uliyeumbwa pasipo dhambi asili, utuombee sisi wenye kukimbilia kwako. Tuombe. E Bwana Yesu Kristu uliye mpatanishi wetu kwa Mungu Baba, na uliyekubali kumtawala mama yako Bikira Maria kuwa mama yetu pia na mpatanishi wetu kwako, tunakuomba kila anayekuja kuomba wema wako umjalie na afurahi kuupokea kwa kupitia kwake. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuende na amani. Unaweka volume ya chini sana. Weka yote full. Umekuwa ikisikika father. Umesikika? Kabisa, very loud. Umesikika vizuri tu. Wewe umekuwa nyuma ya hiki. Very loud and clear. Ah. Kwanza ndio hapo. Enda mbele usikilize. Sawa. Nirudishe nyuma hivi. Jambo. Stefano. Kama unataka bali shikishika hivi. Ah, ndio tupo huko. Wewe, sinikate mbele. Kitieni kuhu. Mashamba, listen to me.